Sheby Emcee. Sheby Emcee. F King. Sheby Emcee. F King. Oh yeah. Oh yeah, wanangu, mi natoa hadisi. Huko njiani Yesu likuwa mkiti. Nilitoka spidi wakati nakuja hapa, ila huko njiani kakutana na utata. Demu kali paka kwangu akanifuata. Yeti anadai amenipenda na nitaka. Ah, oya kidume, ah, sikuwa na la kufanya. Nikamwita mamangu kwanza kaimpa mama flana demo. Yeti ule dogo yanadai hana simu, so akiwa nayo anadai atachanganya timu. Mimi nikasema demu wametikati. Demu ni mkali kadiliva katoka wapi. Dogo ina kidela la waja na mkimbilia. Eti mwenyewe tunataka kumsalandia.